kwa sababu mmetusogezea huduma. Na maana yake hatukuwa nazo hizi huduma. Kwa hiyo tumetufikia wana Shinyanga, mmetusogezea huduma. Tunaomba mfikishie salamu hizi mkurugenzi mtendaji wa EWURA na management yote ya EWURA kwamba sisi wana Shinyanga tunawashukuru sana EWURA kwa kutufikia na tunawaahidi ushirikiano uliotukuka katika kumhudumia Mtanzania huyo. Asanteni sana, karibuni Shinyanga. Asante sana. Na vile vile nawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya mwema wana EWURA wote. Asante sana. Wenu binafsi na familia zenu zote 2024 ikawa ya heri kwenu nyote familia ya EWURA. Asante sana. Amina. Asante sana. Nawatakia kazi njema. Asante sana.